Adobe Illustrator ni program inajulikana kuedit au kutengeneza vector ambayo kimsingi inatengeneza mazingira ya kufikirika au ya asili kwa kutumia michoro. Ni program ambayo inatumika kutengenezea vitu tofauti ama design tofauti katika size ndogo, lakini design hiyo unaweza kuiprint katika ubora mzuri. Kwa mfano, unaweza kutengeneza logo kwenye size ndogo, tuchukue kwa mfano labda pixel 800x800, lakini hiyo pixel 800x800 ikaja ukiprint au ukipreview, ukija ukiangalia kutumia sim, tablet au kompyuta nyingine, inakuwa na ubora wake ule ule. Ni program inayotumika pia katika makampuni ambayo yanahusika na printing. Ni program muhimu sana katika swala la kuprint kwa sababu inakuonyesha design kwa uzuri zaidi. Yani ukiprint, ukisave katika PDF design yako afu kaja kuiangalia, inakuonyesha kabisa wapi umekosea, wapi pa kurekebisha, kutokana na inaonyesha haikosei, inakuonyesha kile ulichokifanya, lile wazo lako halisia na kile ulichokifanya inakuonyesha. Adobe Illustrator unaweza kutengeneza business card, unaweza kutengeneza company profile, logos, illustrations zozote kama vile michoro kwenye magazeti, unaweza kutengeneza katika program ya Adobe Illustrator. Pia Adobe Illustrator inakusupport wewe kutengeneza graph, inakusupport kutengeneza chart, ni rahisi sana. Pia unaweza kutengeneza cartoon, unaweza kutengeneza pia na vitu vingine kama magazeti, unaweza kutengeneza kama letterhead na vitu vingine. Cartoon ninayemzungumzia mimi hapa ni cartoon yoyote, character kama cartoon ya character kama tunaona kwenye TV. Pia unatengeneza katika software ya Adobe Illustrator. Adobe Illustrator ina faida kwa matumizi. Tutaenda kuona jinsi Adobe Illustrator ilivyo, na pia tutaiangalia interface ya Adobe Illustrator, pia tutaangalia vile vifaa vinavyotumika ndani ya Adobe Illustrator. Karibuni.